when he began to reign. And he reigned 16 years in Jerusalem. His mother's name also was Jerusha. Jina la mama yake lilikuwa Yerusha, the daughter of Zadok. Bindi Sadoki. And he did what was right in the sight of the Lord. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana. According to all that his father Uzziah did. Sawasawa na yote aliyoyafanya baba yake Uzziah. How be it he entered not into the temple of the Lord. Isipokuwa hakuingia hekaluni mwa Bwana. And the people did yet corruptly. Lakini watu walikuwa wakali kufanya maovu. He built the high gate of the house of God, of the Lord. Ndiye aliyelijenga lango la juu la nyumba ya Bwana. And on the wall of Ophel he built much. Na juu ya ukuta wa Opheli akajenga sana. Moreover, zaidi, he built cities in the mountains of Judah. Akajenga miji katika milima ya Yuda. And in the forest he built castles and towers. Na mwituni akajenga ngome na minara. Verse 5. Mstari wa 5. He fought also. Kisha akapigana. Hallelujah. Hallelujah. I want to talk on what I titled, "You Will Prevail Over Them." Nataka nizungumzie ile ambayo nimeipa somo letu leo, nataka nizungumzie kuhusu utashinda juu yao. Thank you sir. Asante bwana. You will prevail over them. Utashinda juu yao. Thank you sir. Asante. Thank you for encouraging me. Asante kwa kunitia moyo. You will prevail over them. Utashinda juu yao. Okay. I'm having members in my party now. Sasa watu wako wanaungana na wewe. You will prevail over them. Utashinda juu yao. I said you will prevail over them. Utashinda juu yao. Verse 5 he said. Sasa tena anasema. He fought also. Kisha akapigana. With the king of the Amorites. Na mfalme wa wana wa Amoni. And prevailed. Akashinda. Hallelujah. Amen. He fought also. Akapigana. With the king of the Amorites. Na mfalme wa wana wa Amoni. And prevailed against them. Na akashinda. And the children of Ammon. Na wana wa Amoni. Gave him the same year. Wakampa mwaka ule ule. And 100 talents of silver. Talanta 100 za fedha. And 10,000 measures of wheat. Na kori 10,000 za ngano. And 10,000 of barley. Na 10,000 za sayiri. So much did the children of Ammon pay unto him. Hayo ndiyo waliomtolea wana wa Amoni. But for the second year and the third. Mwaka wa pili pia. Verse 6 and the last. Wa sita. So Jotham became mighty. Basi Yotamu akawa na nguvu. Because he prepared his ways before the Lord his God. Kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. He fought also. Alipigana tena. With the king of the Amorites. Na mfalme wa Anama na mfalme wa Amoni. And prevailed against them. Na akashinda. And prevailed against them. Na akashinda. Someone is under my voice. Mtu yuko chini ya sauti yangu. In the name that is above every other name. Katika jina lililo juu ya majina mengine yote. That family battles. Hiyo vita unayopigana nayo kwa familia. You will prevail over them. Utashinda juu yake. I said that family battle. Kama hiyo vita katika familia. You will prevail over them. Utashinda juu yake. In the mighty name of Jesus. Katika kula yote. That financial circumstances. Hiyo shida ya you will prevail over them. Utashinda juu yake. That demonic attack. Hiyo mashambulizi. You will prevail over them. Utashinda juu yake. That delay. Hiyo kuchelewa. You will prevail over them. Utashinda juu yake. That power of darkness. That is fighting you. To a standstill. You will prevail over them. Utashinda juu yake. I say you will prevail. Utashinda. I say you will prevail. Utashinda. Forces of witchcraft that is fighting against your destiny. You will prevail over them. I say you will prevail in the mighty name of Jesus. Whatever stood against you, whatever is standing against the plan of God for your life, that ancestral power, that authority of hell, you will prevail in the mighty name of Jesus. Maybe let
basi, what prevail means from other version of the scripture. Wacha tuone katika tafsiri nyingine za Biblia kushinda inamaanisha nini. In verse 5 of that second Chronicles chapter 20. Katika mstari wa 5 wa hiyo mambo ya nyakati wa pili mstari wa mlango wa 20. Let's see what other versions say. Wacha tuone tafsiri nyingine inasema nini. About that word prevail. Kiana na hilo neno kushinda. He fought and beat. Alipigana na akapiga. Atapiga. I'm correct. Yes, you're correct. Akapiga. Akapiga. Ata. Akapiga. Akapiga. Yes. He fought. Alipigana. Alipigana. Yes. He fought. And. Na. Na. Akapiga. Akapiga. Yes. Aya. Aya. Hey, if I was here for one month, you would have been my teacher. Yeah. You should extend your stay. No. I'll teach you hello. Glory be to God. Utukufu kwa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. That means inamaanisha that family battle. Hiyo vita ya kifamilia that has been beating you. Ambayo imekuwa inakupiga. It is your turn to beat them down. Wako kuwapiga. Am I talking to someone? Je, naongea na mtu? Now, let's see another version. Wacha tuone tafsiri nyingine. Glory be to God. Tukufu kwa Mungu. The word prevail. Neno hilo kushinda. Another version ya NIV. Tafsiri nyingine. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Utukufu kwa Mungu. Which version was is that? That's NIV. NIV, New International Version. Yes. It's not giving us what we want. Can see from here. Oh, this is now NKJV. Okay, New King James Version. Yeah. He said he also fought with the king of the Ammonites. Nasema tena akapigana na mfalme wa Amoni. And defeated them. Na akawashinda. So another word for prevail is defeat. Kushinda. I have a good news for you. Sasa nina habari njema. Whatever has been defeating you. Chochote ambacho kimekuwa kinakushinda. After this conference is over. Baada ya mwisho wa kongamano hili. You will begin to defeat them. Utaanza kuwashinda. That family battle you will defeat them. I said that family battle you will defeat them. I said that family battle you will defeat them. That poverty you will defeat them. That delay you will defeat them. That stagnation you will defeat them. In the name of Jesus. Hallelujah. Another version. Tafsiri nyingine. I want us to get that very clearly. Nataka tuweze kuipata hiyo vizuri sana. And conquer them. Na kutawala. Wow. Kutawala. And conquer them. Na kutawala. Jotham went to war against the Ammonites. Jotham anaenda katika vita kinyume cha Waamoni. And conquer them. Na akawatawala. And conquer them. Na akawatawala. Is there an issue in your life? Kama kuna shida katika maisha yako. Is there an issue in your life? Je, kuna shida katika maisha yako? That has been conquering you. Ambayo imekuwa inakutawala. After this conference. Baada ya kongamano hili. In the name that is above every other name. Jina lililo juu ya maisha. You will begin to conquer. Wewe utaanza kutawala. You will begin to conquer. Utaanza kutawala. That family battle. You will conquer them. Utatawala. I say you will conquer them. Utatawala. Those territorial powers. You will conquer them. In the name of Jesus. If you believe that, shout hallelujah. Hallelujah. Another version. Tafsiri nyingine. Hallelujah. He waged war against the king of the Ammonites. Akafanya vita kinyume cha mfalme wa Waamoni. He overpowered. Na akakuwa na nguvu zaidi. The Ammonites. Ya Waamoni. Who is overpowering tonight? Nani ambaye anakuwa na nguvu zaidi jioni ya leo? I don't know what has overpowered you. Mimi sijui ni nini ambacho kimekushinda. God said. Mungu anasema. After this service. Baada ya ibada hii. You are overpowering them. Unaenda kuwashinda. They overpowered you before. Walikushinda hapo nyuma. Barrenness overpowered you. Utata ulikushinda. Authorities of hell overpowered you. Ndani ya kuzimu yakakushinda. It is your turn. Ni wakati wako. Overpower them. Kuwashinda. In the name of Jesus. Jina la Yesu. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Let me give you a background of the Ammonites. Wacha nikupatie msingi wa Ammoni.
The Ammonites are brothers to the Moabites. Wa Amoni ni mandugu wa Moabu. They are the two sons of the daughters of Lot. Hawa ni wana wawili wa mabinti wa Lutu. They were born because they committed incest with their father. Walizaliwa kwa sababu ya kutenda tendo ambalo halikustahili na baba yao. And God was not happy with that. Na Mungu hakufurahia na hiyo. God cursed that nation. Mungu akalaani hilo taifa. So anything about God, basi kitu chochote kumhusu Mungu, is hated by the Ammonites and the Moabites. Kinachukiwa na wa Amoni na wa Moabu. Anything that has the name of God attached to it, chochote ambacho kina jina la Mungu juu yake. That's why when Elimelech left Bethlehem Judah, hiyo ndio sababu wakati ambapo Elimelech aliondoka katika Yuda ya Bethlehem, and went to the country of the Moab, na akaenda katika nchi ya Moab, he never stayed long until before his wife became a widow. Hakukaa muda mrefu kabla ya mke wake kuwa mjane. And he lost his two sons. Na akapoteza watoto wake wawili wa kiume. Because of the wickedness of the Moabites. Kwa sababu ya maovu ya wa Moabu. Anything about God, chochote kumhusu Mungu, is hated by them. Inachukiwa na wao. In 2 Chronicles chapter 20. Katika Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 20. If you read from verse 1 to verse 3. Kisoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. A message came to Jehoshaphat. Ujumbe ukamjia Jehoshaphat. That there were 2-3 nations that are coming against you. Ya kwamba palikuwa na mataifa mawili ama matatu ambayo yanakuja kinyume chako. They have agreed together. Wamekubaliana, wamepatana. The Moabites, Moab, and the children of Ammon, na wana wa Ammoni, beside them, kando na wao, they are coming against you to battle. Wanakuja kinyume chako kupigana. And in verse 3, the Bible says, katika mstari wa 3 Biblia inasema, and Jehoshaphat feared. Na Jehoshaphat akaingiwa. Why did he have to fear? Kwa nini akaingiwa na hofu? He understood the wickedness of the Moabites. Alielewa maovu ya wa Moab. He understood the wickedness of the Ammonites. Alielewa maovu ya wa Ammonite. He understood the wickedness of the Arabians. Alielewa uovu wa Arab. A whole king, mfalme wote mzima, known for victories in battle, ambaye anajulikana kwa kufanya ushindi katika, a whole king, mfalme mzima, that was never defeated in war before, katika vita kabla, he needed the divine instruction, alihitaji maelekezo, on how to bring this nation down, ya kupiga haya mataifa. So the Bible said, and he feared, and set himself aside, we'll come back to that later. But the Bible said, in the days of Jotham, katika siku ya Yotham, he was building all kinds of building. Alikuwa anajenga kila aina aina ya majengo. He was building all kinds of towers. Alikuwa anajenga kila aina ya kasri. Repairing the house of God. Akijenga nyumba ya Mungu. Building castles and towers. Akijenga minara na kujenga. Enjoying prosperity. Akifurahia utajiri. He was not enjoying it just like that. Hakuwa tu anafurahia hivyo. There were battles he was fighting. Alikuwa na vita alivyokuwa anapigana. There were powers confronting him. Alikuwa na nguvu zinazopigana. There were authorities that said no to him. Alikuwa na mamlaka ambayo anasema la kwa. There were authorities that said you cannot continue. Alikuwa na mamlaka yaliyokuwa anasema kwamba uwezo. But he was still building. Lakini bado alikuwa. He was still building castles. He was still building towers. Kisha Biblia inasema, when he came to the time of the Moabites, alipofikia wakati wa Moab, he came also to fight with the Ammonites, tena akakuja kupigana na Waamoni, and prevailed against them, na akashinda kinyume chao. I don't know which battle you are going through. Nini vita gani ambavyo unapitia? I don't know what you have been prevailing against your life. Nini ambacho kimekuwa kinapigana? I don't know what has been prevailing against your destiny. By the anointing of the Holy Ghost, in the name that is above every other name, you shall prevail against him. If I hear your amen, the angel in that department will begin to work on your behalf. I say you shall prevail against him. That family battle, you will beat them down. That authorities of hell, you will beat them down. That authorities of hell, you will beat them down. That powers of darkness, from your maternal side, from your paternal side, that are
Hallelujah. Bro, don't be tempted, eh? So that I don't prevail against you. You know, I can come there and prevail. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Utukufu kwa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. I say hallelujah. Nasema hallelujah. Another word for prevail is to overcome. Neno lingine la kushinda ni kukuwa na mamlaka juu yake. Welcome, Pastor Mary. That's my daughter. Amen. God bless. Binti yangu, karibu sana. Hallelujah. Can we appreciate her? Tumpigie makofi. Just the same you have one this morning. Kama jinsi ambavyo tu asubuhi nilikuwa na mmoja mchungaji Kibet Kutoka Kitale. That's how they follow me here. Hivyo ndivyo ambavyo wamenifuata hapa. Glory to God. Tukufu kwa Mungu. Glory be to God. Tukufu kwa Mungu. Another word for prevailing is to be successful. Neno lingine la kushinda ni kuweza kuwa na mafanikio. And I like you to know this. Nataka ujue hivi. Until you prevail against them. Hadi utakapo shinda. You cannot gain control in that place. Hawezi ukapata uelekezaji katika hiyo eneo. Am I talking to someone here? Je, naongea na mtu hapa? Until you prevail against them, hata utakaposhinda kinyume chao, you cannot gain anything good in that place. Hawezi ukapata kitu chochote kizuri pale. Until you are able to beat them down. Hadi utakapoweza kuwapiga chini, you could be gifted but no one will notice you. Unaweza kuwa una karama lakini hakuna atakaye kuona. You could be anointed but no one will look for you. Unaweza kuwa umejaa pako lakini hakuna atakaye kutafuta. Until you prevail against them. Hadi pale utakaposhinda kinyume chao. God's will for you and I. God's will. Mapenzi ya Mungu kwa kwa for you and I. Kwa kwa wewe na mimi. Is to prevail. Ni wewe upate kushinda. Against them. Kinyume chao. And always. Na kila mara. Against them. Kinyume chao. Am I talking to somebody here? Jeno ongea na mtu hapa. We are going to be praying tonight. Unaona jioni leo tunaenda kuomba. Because in Ephesians 6 verse 10. Kwa Efeso mlango wa 6 mstari wa 10. Ephesians chapter 6. Wa Efeso mlango wa 6. From verse 10. Finally brethren. Mstari wa 10 nasema be strong in the Lord. Iwe ni imara katika Bwana. And in the power of his might. Na katika nguvu za Mungu. Put on the whole armor of God. Valiani silaha zote za Mungu. Put on the whole armor of God. Valiani silaha zote za Mungu. Please, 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 please. Mfalme yako. Put on the whole armor of God. Valiani silaha kamili ya Mungu. He said that he might be able to stand against the wiles of the devil. Anasema ili kwamba mpate kusimama kinyume cha mitego ya shetani. Verse 12 says. Taro, for we wrestle not. Kwa kuwa vita vyetu against sivya flesh nyama and blood. Na mwili na damu. Listen to me. Nisikize. I want you to say to somebody by your side. Nataka umuongeleshe mtu aliye upande wako. Tell the person there is something. Kuna kitu that is against you. Ambacho kiko kinyume chako. That you need to be against. Ambacho unahitaji kuwa kinyume chake. Am I talking to somebody? Naongea na mtu hapa. You know what the angel told Daniel? Najua kile ambacho malaika alimwambia Danieli. From the very day, kuanzia ile siku that you prayed, ambao uliomba, I was given the answer to your prayers. Nilipewa jawabu kwa maombi yako. But on my way to your place, lakini nikiwa nakuja kukujibu, the prince of Persia, inasema kwamba mfalme wa Ajemi stood against me. Akasimama kinyume changu for 21 days. Kwa siku 21. Something was against Daniel. Kuna kitu kilikuwa kimesimama kinyume cha Danieli. Am I talking to somebody here? Naongea na mtu hapa. There is something that is against you. Kuna kitu kilicho kinyume chako that you need to be against. Ambacho unahitaji kuwa kinyume chake. Until you are tired of your condition. Hadi utakapochoka na hali yako. You won't rise to be against it. Hawezi ukainuka kinyume chake. I pity Christians. Mimi nawahurumia wa Kristo. Especially here in Kenya. Hasa hapa Kenya. When it's time for praises. Wakati wa kuwa sifa. But when it is time to pray, lakini kifika wakati ya maombi, as if they are negotiating with the devil. Kana kwamba wako na right from the days of John the Baptist and yet, until now, Thursday, the kingdom of God suffered violence.
And it is the violent one that conquered it by force. Wanaichukua kwa nguvu. I told you the first day. If you are too gentle, you can't make heaven. Kama wewe ni mungwana sana uwezi ukaenda mbinguni. Am I talking to somebody here? Naongea na mtu hapa. Because there is a devil somewhere, sir. Kwa sababu kuna shetani mahali ndugu. That doesn't want you to go to heaven. Ambaye hataki uende mbinguni. You don't prevail by gentility. Hautashinda kwa ungwana. Am I talking to somebody here? Naongea na mtu hapa. You don't prevail by begging. Haushindi kwa kuombaomba. You don't prevail by pitying. Haushindi kwa kujihurumia. By looking timid. Kwa kuonekana kana kwamba wewe ni mpole. No! Hapana. When Jehoshaphat discovered. Wakati Yehoshafati anatambua. That fear entered him. Ya kwamba hofu imemuingia. He said, no, I'm not supposed to be afraid. Akasema hapana, sifai kuwa na hofu. He went to God to be re-energized. Akaenda kwa Mungu kutafuta nguvu tena. Because he knows. Kwa sababu anajua. In that fear. Katika hiyo hofu. Satan will deal with him. Shetani atamshughulikia. That's why in Exodus 14. Yeye ndio sababu katika kutoka mlango 14. Verse 13, 14 and 15. Kwanzia mstari wa 13, 14, 15. Moses said to the people. Musa akawaambia watu. When fear gripped their heart. Wakati hofu. The first statement he made. Sentence ya kwanza anasema, fear not. Musiogope. Because fear is anti-faith. Kwa sababu hofu ni kinyume cha imani. Fear is anti-faith. Hofu ni kinyume cha imani. And where there is faith, I mean where there is fear, God does not operate. Na mahali ambapo pana hofu, Mungu hayuko. Am I talking to someone? Naongea na mtu hapa. Fear not. Usiogope. Stand still. Simameni imara. Be calm. Kuweni imara. Be at peace. Kuweni katika amani. Reorganize yourself. Jipangeni vizuri. Let your mind be in one place. Wacha akili yenu iwe mahali pale pale. Because what is coming against you, kwa sababu kinachokuja kinyume chenu, is stronger than your prayers. Ni zaidi ya maombi yako. You will need God to step in. Utamhitaji Mungu aingilie. You will need to have an understanding. Utahitaji kuwa na ufahamu. That it is only with God. Ya kwamba ni kupitia tu kwa nguvu that you can prevail. Ndipo utakaposhinda. 2 Corinthians chapter 10. Wakorintho wa pili mlango wa 10. From verse 3 the Bible says. Though we war in the flesh, we do not war after the flesh. For the weapons of our warfare, they are not carnal. Aya. But mighty through God. Is it that? Not through your pastor. Through God. Toward to the pulling down of strongholds. Then casting down imaginations. And every high thing. That exalt itself. Against the knowledge of Christ. What is it that is against the knowledge of Christ in your life? When you lack peace. It is against the knowledge of Christ. Because his knowledge says, my peace I give to you. If you are not healthy, you are sick. It is against the knowledge of Christ. Because he said in Exodus 23:25, you will serve the Lord your God. He will bless your bread and your water, and he will take away sickness from the midst of you. That is the knowledge of Christ. Isaiah 53:5. He was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and by his stripes we are healed. 1 Peter 2:24. Himself bore our sicknesses and our diseases. By whose stripes ye were healed. Anything against us is against the knowledge of Christ. You will prevail above. I say you will prevail against them. I say you will prevail against them. I say you will prevail. You will prevail. You will prevail. In the name of Jesus. How do I know? 1 John chapter 4 verse 4. Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 4. Ye are of God little children. Ya kwamba nyinyi watoto wadogo ni wa Mungu. And have overcome them. Na mumewashinda.
Because greater is he. Greater is he. If you believe that whatever you are going through is not greater than him, that is in you, then I guarantee you by God that you will prevail over those situations. Am I talking to somebody? The more they afflicted them in Exodus 1:12, the more they multiplied and they grew. Sir, even in the midst of adversity, hata katikati ya mateso, they were still growing. Bado walikuwa wanaongezeka. Why? Kwa nini? Greater one is in them. Ya kwamba mkuu alikuwa ndani yao. Am I talking to someone here? Naongea na mtu hapa. Jotham. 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 He also tena fought the kings of the Ammonites. Akapigana na wafalme wa Amoni. And prevailed. Na akashinda against them. Kinyume chao. Have you fought battles? Je, umepigana vita? And you have won before. Na umeshinda. You will win again. Utashinda tena. Have you fought battles? Umepigana vita. Have you had challenges? Umekuwa na changamoto. And you have overcome before. Na ukashinda hapo mbele. You will overcome again. Utashinda tena. You know what David says, sir? Najua Daudi anasema nini bwana? He told the king, akaambia mfalme, don't worry. So go. This one, huyu, this one, huyu shall be like one of them also. Atakuwa tena kama mmoja wao. God had given you testimonies of prevailing before. Kama Mungu alikuwa amekupatia ushuhuda wa kushinda hapo mbele. If God be God. Kama Mungu ni Mungu. If he is still the God. Kama bado yeye ni Mungu. That gave them the ability to prevail. Ambaye alikupatia uwezo wa kushinda. The remaining months of this year, you will celebrate like never before. I thought somebody is saying amen to that. Hallelujah. Hallelujah. Sir. You see, Jotham prevailed. Unaona Jotham anashinda until his enemies started paying him. Hadi maadui zake wanaanza kumlipa. Eh? Eh? Oh, you didn't see that? Hamjaona hiyo? 2 Chronicles 27. Mambo ya Nyakati wa Pili 27. Verse 5. That's where we read it. Take us there very quickly. Turejeshe pale. Give me the message version. Nipatie tafsiri ya message. Excuse me. The message version. Tafsiri ya message. Hallelujah. He said, that year, the Ammonite turned over 3.25 tons of silver and about 65 bushel of wheat and another 65 bushel of barley. They repeated this for the next 2 years. Amen. Whatever the enemy took away from you, chochote ambacho adui amechukua kwako, they are restoring it in a hundredfold. Wanarejesha mara 100. The Bible says when the thief is caught, Biblia inasema kwamba mwizi akishikwa, he will restore how much? Sevenfold. Atarejesha mara 7. Am I speaking to somebody here? Je, naongea na mtu hapa? You will prevail against them. Utashinda kinyume chao. I say you will prevail against them. Nasema utashinda. There is something that is against you. Kuna kitu ambacho kimeinuka kinyume chao. That you need to be against. Ambacho unafaa kuwa kinyume chake. Am I talking to somebody here? Je, naongea na mtu hapa? Don't take your life cheaply. Usichukulie tu maisha yako. There is something about your destiny. Kuna kitu kuhusu hatima yako. So how do I prevail? Sasa je, nitashinda namna gani? Number 1. Jambo la kwanza. Learn to prepare your ways before the Lord. Jifunze kuandaa mbele za njia zako mbele za Mungu. Verse 6. Mstari wa 6. And Jotham became mighty. Na Jotham akakuwa mkuu. I have incubated the word of God. Nimeweza kulileta neno la Mungu. Looking for where to discharge. Nikitafuta tu mahali pa kuachilia. Sir, when I finished preaching the second slot. Bwana nilipomaliza kuhubiri nafasi ya pili. All the guest speakers gave me their time. Wale wahubiri wote wageni wakanipa wakati wao. I'm telling you. Nakwambia. Those that came from Uganda. Wenye walikuwa wametoka Uganda. That's how I was able to enter. Hivyo ndivyo ambavyo nilije Uganda. Those that came from Uganda. Wenye walikuwa wametoka Uganda. Tanzania. Tanzania. They gave media. Kanipatia nafasi ya.
now. They say, Apostle, you are the guest speaker. Akasema Apostle, sasa wewe ndio mhubiri hapa wa nguvu uendelea kabisa. I preached and I was tired. Nikahubiri na nikachoka. Then my doors popped open. Kisha milango yangu ikafunguka pa. Why? Kwa nini? I prevailed. Nilishinda against them. Kinyume chao. By the one who is in me. Kwa yule aliye ndani yangu. If you want to prevail. Kama unataka kushinda. Give us verse 6. If you want to prevail. Kama unataka kushinda. The Bible says that 2 Chronicles chapter 27:6. The secret of Jotham. Nasema kwamba siri ya Jotham. That he became mighty. Ambapo alifanyika mkuu. He prepared his ways. Ni kwamba aliandaa njia zake. Before the Lord his God. Mbele ya Bwana Mungu wake. Beloved. Mpendwa. There are times you close your shop ambapo unafunga duka lako and remain with God na unabaki na Mungu and say Lord nasema Bwana if this matter is not settled kama hii hali haitashughulikiwa I am going nowhere hakuna penye mimi naenda am I talking to someone here je naongea na mtu hapa there are times you tell your wife kuna wakati unaambia mke wako you tell your children unaambia watoto wako you see this room I'm going into unaona hiki chumba ambacho naingia ndani I will lock it from within nitakifungia ndani and then throw the key to you alafu ndawapatia ufunguo until you hear my knock hadi mtakaposikia nikibisha don't open this door usifungue mlango you switch off your phone unazima simu yako you switch off going anywhere unazima kwenda mahali then you prepare your way alafu unaandaa njia kwa the Lord your God Mungu wako am I talking to somebody here naongea na mtu hapa am I talking to somebody naongea na mtu hapa if not beloved kama sivyo wapendwa Moabites wa Moab we are still going to have more of them bado wangeenda kuwamaliza wengi Ammonites wa Ammoni we are still going to have more of them wangeamimina wengi kabisa but those that will prevail lakini wale ambao watashinda are those that prepare their ways before the Lord ni wale wanaoandaa njia zao mbele za Bwana not just before the Lord sio tu kwa sababu mbele za Bwana before the Lord dear God mbele za Bwana Mungu wao he must be a God to you You must come to that level where you relate with him. Lazima ufike kiwango ambapo unahusiana na yeye that he is your God, not our God. Yeye ni Mungu wako, sio Mungu wetu. Not our God. Your God, Mungu wako. You know what King Darius said to Daniel in chapter 6 of Daniel? Unajua kile ambacho mfalme Darius anasema katika mlango wa 6 wa Daniel in verse 10. Mstari wa 10. See verse 10. In verse 10 what the king had signed cannot be changed kile ambacho mfalme ametia muhuri akiwezi kubadilika am I talking here naongea hapa it was a decree against him ilikuwa as Daniel ilikuwa ni maungamo kinyume cha Danieli other members of Darius cabinet say how can a stranger come to be a leader among us watu wengine wa baraza la Dario wakasema kwamba itakuwaje mgeni akuje atuongoze oh are you aware that there are people around you that are principalities je unajua kwamba kuna watu ambao wamekuzunguka ambao ni mamlaka wicked men and wicked women in the high places watu waovu wanaume kwa wanawake katika maeneo ya juu are you aware that there are people around you that are insisting that that covenant your grandfather had made against his grandchildren for their failure and whatever should happen to them negatively must happen are you aware je unajua kwamba kuna watu ambao wamesimama kinyume chako ambao wanasema kwamba yale maagano yaliyofanywa na mababu zako kinyume cha watoto na kinyume cha chenyu cha kizazi chenyu ya lazima yasimame when Daniel discovered wakati Daniel anatambua that these people have planned against him not kwa watu wamepanga kinyume chake and the king had signed na mfalme ametia muhuri and nothing could change it na hakuna ambacho kinaweza badilisha the bible said biblia inasema he went back to his house akaingia katika chumba chake opened the windows of his house akafungua madirisha ya chumba chake and faced Jerusalem na akaitazama Yerusalemu and prayed three times a day na akaomba mara tatu kwa siku when it looks as if the enemy is prevailing against you wakati ilionekana kana kwamba adui anashinda kinyume chake increase your prayer time inua wakati wako wa maombi instead of complaining around badala ya kunungunika increase your prayer time wakati wa maombi instead of begging people to pray for you badala ya kuomba
was praying, God was working on the lions. So early in the morning, the king woke up restless and went to the den of lion. You know the question he asked him? Oh Daniel, servant of the living God, is your God? Je, Mungu wako? He didn't say our God. Hakusema Mungu wetu. The God you talk to us about, Mungu ambaye wewe unatuambia kumhusu, you will not allow us rest. Hautaturuhusu tupumzike. God, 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 God. Mungu, Mungu, Mungu. All the time, God. Kila mara, Mungu, Mungu. All the time, kila mara, Mungu. Is that God? Je, huyo Mungu able to deliver you? Anaweza akakukomboa? And Daniel said, akasema, O king, mfalme, live forever. Uishi milele. The God whom I serve, Mungu ninayemtumikia, beloved, upendwa, it has to be a personal relationship. Lazima uwe uhusiano wa kibinafsi. Am I talking here? Naongea hapa. The God whom I serve, Mungu ninayemtumikia, sent his angels, alituma malaika wake, and shut the mouth of the lions, akafunga kinywa cha simba. Prepare your ways. Andaa njia zako. Don't rush to go to work. Usikimbie kwenda kazini. Don't rush to go to your office. Usikimbie kwenda ofisini mwako. Develop the character, the habit of spending time with God. Jenga. Before you go out. Pia ya kuwa na wakati na Mungu kabla haujatoka. Jesus said to the disciples. Yesu anawaambia wanafunzi. Can't you wait with me? Je, hamwezi mkaa hapo? At least ikiwezekana 1 hour. Hata tukolisali moja. There are people who can spend 2 hours eating. Kuna watu ambao wanaweza chukua masaa mawili kukula. But can't pray for 30 minutes. Lakini ikifika kuomba tu dakika 30. Devouring majamaa masaa mawili nangangana like I was devouring the choma today. Kama vile ambavyo leo nimekuwa nashughulikia choma. To wait on God. Lakini mngoje Bwana. For 1 hour. Kwa lisali. They are prayerless. Wamekosa maombi. What is prayerlessness? Kosa maombi ni. Very simple. Raisi sana. Prayerlessness is when you have started eating before you remember to pray. Kutokuwa na maombi ni wakati ambapo unaanza kukula na hata hujakumbuka kuomba. Prayerlessness is kutokuwa na maombi when you are singing when it is time for you. Wakati ambapo unaimba na unafaa. You know some people when we say it's time for prayer and they are praying, they will start singing. Najua watu wengine tukisema ni wakati wa maombi anaanza kuimba, anaanza kuimba. Some people they will be reading their Bible. Watu wengine watakuwa wanasoma Biblia. It's because they are prayerless. Ni kwa sababu hawana maombi. Something is holding their tongue. Kuna kitu ambacho kimeshikilia ulimi wao. They can't release the word. Hawawezi wakaachilia neno. They are too heavy. Wana uzito sana. They are not flexible to God. Hawako rahisi. Even when the power of God is moving. Hata wakati ambapo nguvu za Mungu zinatembea. They are standing like an iroko tree. Wamesimama kama iroko tree. Because they are too heavy. Kwa sababu wao ni wazito sana. They are not flexible for God to break. Hawako rahisi Mungu kuvunja. Too much food. Wamekula chakula kingi. When you call for fasting, wakati ambapo unaitisha maombi ya kufunga, they get angry with you and you. Wanakukasirikia wewe. What even made you to announce it? Ya baba, kwa nini ukatutangazia vitu kama hii? Mama, how can someone who says he's a Christian, je, yawezekanaje mtu asemaye kwamba yeye ni Mkristo, eat for 365 days? Akule chakula kwa siku 365. And the person said he's a Christian. Na huyo mtu anajiita Mkristo. 365 days. Siku 365. And you know the worst? Na unajua ile mbaya zaidi? Some eat 5 times in a day. Wengine wanakula mara 5 kwa siku. Because their eyes should not see the food. Kwa sababu macho yao imerogwa yeye. And their nose should not catch the aroma. Na mapua yao haifai kunusa harufu ya chakula. They must eat it. Lazima wakule. How would you prevail? Utashinda namna gani? When your stomach is heavy. Wakati ambapo tumbo lako limejaa.
what those people are planning against you? Do you know how many days they fast? Je, unajua wale watu wanaopanga kinyume chako unajua wanafunga mara ngapi? Some of them don't eat for days. Wengine wao hawakuli kwa siku nyingi. Just for you to go down. Ili kwamba tu uanguke. Am I talking to somebody here? Naongea na mtu hapa. You pastors that are here. Enyi wachungaji ambao mko hapa. Do you know how many altars in your environment? Je, unajua ni makabao mangapi katika mazingira yako? When someone under their captivity is loosed by your ministry. Wakati ambapo mtu aliye chini ya utumwa anaachiliwa ama anakombolewa na huduma yako. Do you know how many days they go to that mountain to make consultation? Unajua ni siku ngapi wanaenda kwa huu mlima ili kwa kutafuta ushauri? Some of you have a dream. Wengine wenu mna ndoto. In the night, usiku, you dreamt you were eating. Uliota kwamba unakula. Somebody was feeding you. Mtu alikuwa anakulisha. You woke up in the morning. Unaamka asubuhi. And still went and had your breakfast. Na bado ukaenda ukakula chakula chako cha asubuhi. You are not serious. Hauko serious, bro. You are not serious. Hauko serious. You had a dream. Ulikuwa na ndoto. And you slept with an opposite sex in your dream. Na ukalala na mtu wa jinsia. You woke up in the morning. Unaamka asubuhi. And still went and ate breakfast. Na bado ukaenda ukakula chakula cha asubuhi. You are not serious with your destiny. Wewe haujamaanisha na hatima yako. You woke up. You had a dream. Ulikuwa na ndoto. Someone slapped you in your dream. Mtu alikupiga kofi katika ndoto. They slap your coffee that almost close your ears. Your coffee ambayo karibu ifunge masikio. You woke up in the morning and had the sound. Unaamka asubuhi na you still went and had breakfast. Bado unaenda unajilindikiza kabisa. You are not serious with your life. Wewe hujamaanisha na hatima yako. You are not serious. Haujamaanisha. You had a dream. Ulikuwa na ndoto. Someone collected money from you. Mtu alikuja akachukua pesa kutoka kwako. You woke up in the morning. Unaamka asubuhi. And still went and had your breakfast. Na bado ukaenda ukakula chakula chako cha asubuhi. Or your certificate was collected. Ama certificate yako ilichukuliwa. Or you saw yourself in the mud. Ama ulijiona katika matope. Trying to move and you can't move. Unajaribu kwenda lakini hauwezi. Or you saw yourself climbing the mountain. Ama ukajiona unapanda mlima. Or you saw yourself trying to enter into a gate. Ama ukajiona unajaribu kuingia katika lango. Something was pulling you back. Kuna kitu kinakuvuruta. You woke up in the morning. Unaamka asubuhi. And still went and ate breakfast. Na bado ukaenda ukajitundika mandazi kabisa. You are not serious. Wewe hujamaanisha. You are not serious with your destiny. Hujamaanisha na hatima yako. Am I talking to someone? Tunaongea na mtu hapa. One night I had a dream. Usiku mmoja nilikuwa na ndoto. Someone came to take my daughter from my hand, my first daughter. Mtu alikuja akachukua binti wangu wa kwanza kwa mkono wangu. I woke up. That time she was very small. Wakati woka likuwa. I woke up. Nikaamuka. And found her crying. Nikapata analia. My wife did everything for her to stop crying. Mke wangu alikuwa anajaribu kufanya kila kitu aache kulia. The baby cried. Huyo mtoto analia. But I remembered the dream. Lakini nikakumbuka ndoto. So I took her and placed on my chest. Basi nikamchukua nikamweka. Laid my hands upon her head. Nikaeka mikono yangu juu ya kichwa chake. And gave her prayer queen. Na nikamuombea. And she slept. Akalala. When she slept, alipolala, I went outside. Nikaenda nje. Took the dust of the earth. Nikachukua mavumbi ya. Raise it up to heaven. Nikaiangalisha mbinguni. I say, you witchcraft that has come to take my daughter. Nikasema enyi wachawi ambao mmekuja kuchukua binti yangu. As it was in the days of Moses. Kama zilivyokuwa siku za Musa. When he took the dust and spread it. Alipochukua mavumbi na kuyarusha. According to the numbers of you that have come to my vicinity. Kulingana na idadi yenu ambao mmekuja karibu na. As I release this dust into the air. Ninapotupa vumbi hii katika anga. It becomes a weapon of death against you. Inafanyika silaha ya mauti kinyume chenu. Sir. Bwana, to the glory of God. Kwa utukufu wa Mungu. 1 week after. Juma moja baada ya hapo. I was not the one that killed the witches. Sio mimi ndio niliua wachawi. Hallelujah. Am I talking to somebody? Je, naongea na mtu hapa? You will prevail. Utashinda. Learn to prepare your ways. Jifunze kuandaa njia zako before the Lord. Mbele za Bwana. Don't take any step.
usichukue hatua yoyote without getting God's information. Pasipo kupata habari za Mungu. Prepare your ways. Andaa njia zako before the Lord your God. Mbele za Bwana Mungu wako. Have a relationship with him. Kuwa na uhusiano na yeye. Let him first become your God. Wacha kwanza afanyike Mungu wako. It is then you will be effective by distributing him to others. Hapo ndipo utakapokuwa mwenye uathiri kwa kusambaza kwa kumsambaza kwa wengine. He is not your God. Yeye sio Mungu wako. How will you tell others what he can do? Je, utawaelezeaje wengine kile ambacho aweza fanya? Let him first become your God. Wacha kwanza awe Mungu wako. Jotham became mighty. Jotham akafanyika mkuu because he prepared his ways. Kwa sababu aliandaa njia zake before the Lord his God. Mbele za Bwana Mungu wake. Oh Daniel. Hey Daniel, is your God. Ni Mungu wako. Not our God. Sio Mungu wetu. Is your God. Mungu wako. Not our God. Sio Mungu wetu. Am I talking to someone here? In Daniel 11:32, the wicked shall be destroyed by flatteries. Waovu wataangamia. But they that do know their God. Lakini wao wamjuao Mungu wao. Know God for yourself. Jua Mungu kibinafsi. Let it come to that point. Wacha ifikie hiyo kiwango. Where the people we live in the same compound. Ambapo watu ambao mnaishi nao pamoja will come to us and say, I want your God to help. Utakuja kwako akwambia nataka Mungu wako anisaidie. That's the point you should come. Hapo ndipo ambapo unafaa kufika. Am I talking to somebody here? Tenaongea na mtu hapa. I want your God to help. Nataka Mungu wako anisaidie. My son is sick. Binti yangu mwanangu ni mgonjwa. My daughter is sick. Binti yangu ni mgonjwa. I want your God to heal. Nataka Mungu wako amsaidie. I suspended. Nikaacha my women leader. Nikaondoa ama nikamfuta kazi kiongozi wangu wa kina mama. Some years ago. Miaka mingi iliyopita. Because her little daughter. Kwa sababu binti yake mdogo. Started convulsing. Alianza kuzimia zimia. And she couldn't cast out the devil. Na hangeweza kukemea hiyo pepo. She called me. Daddy, your member is sick. That's I called the little three of my members. Najua mimi naitanga watoto wa shirika wangu. The adults are my wife's members. The little children, you tell them jump, they will jump. You tell an adult, he will consider what he's wearing for his. Ukiambia mzee aruke anaangalia kwanza amevaa nini. He say your member is dying. I say what? Sasa mshirika wako anakufa anasema kitu. He say come daddy. Anasema kuja. When I came there, I drove there with my wife. Nikaendesha pale nikafika pale na mke wangu. I found a native doctor. Nikapata mganga ministering to the child. Mganga anahudumia mtoto. Say you? Kasema wewe. Ordinary conversion. Ordinary. Kuzimia tu ya kawaida. The devil that you just close your eyes and he will run away. Shetani ambaye unafuta macho yako na atatoroka. Ya kawaida tu. And of course. Native doctor couldn't do anything. Huyu jamaa angefanya chochote. When he saw me, aliponiona, he pulled aside. Akaondoa madawa zake za kienyeji. I lay my hands upon my little daughter. Nikaweka mikono yangu juu ya binti yangu. Send the spirit away. Nikatuma pepo kuondoka. She slept off immediately. Akalala moja kwa moja. And after that, baada ya hapo, that was the end. Hiyo ndio mwisho. That was 7 years ago. Yaani miaka 7 iliyopita. But I suspended her for 3 months. Miezi mitatu nilimuondoa katika from mungu. Being a women leader. Kutokuwa kiongozi wa kina mama. What kind of women leader is that? Kiongozi wa kina mama wa aina gani hii? Now, what kind of work are you? You can't cast out ordinary devil. Uwezo ukakemea tu pepo ya kawaida. If you are in my choir, kama uko kwa choir yangu, mwimbaji, and someone is sick, na mtu ni mgonjo, you come and tell me, unakuja kuniambia, to pray for the person, niombe huyo mtu, I suspend you, wewe ndio nitakutoka. What is that? Hiyo ni nini? Ordinary sickness. Hiyo gonjo pia kawaida. Suspend you. Wondo. Pray first. Omba kwanza. If nothing happened. Kama hakuna kitu kinafanyika, come and tell me. Sasa njoo uniambie. A woman came with a child. Woman amka alikuja na mtoto wake. Terribly sick. Ambaye ni mgonjwa kabisa. Daddy. My son. Kumanang. Then I asked her. Nikamuliza. Have you prayed for the child? Umeombea mtoto? He said no, that's why I brought. Akasema bwana ndio sababu. Then I asked her, what if I travel? Sasa je kama ningekuwa nimesafiri. And I am not around. Na siko karibu. What if it's at 1 a.m. in the night? Yes, sasa mimi kama ni saba usiku. And I'm not there. Na siko pale. Nobody is there. Hakuna ambaye yuko. You try to call.
Unajaribu kupiga simu. Because I switch off my phones in the night. Because of prayerless believers. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. When is asifiwe? I say, lay hands on your child. Nikasema mweke mtoto wako mikono. Now. Sasa hivi. Say this. Sema hivi. She said it. Akasema. Go. Akasema enda. She came back the following day with testimonies. I say, it's your prayers that have helped that child. Learn to pray yourself. Know God for yourself. Let it come to that point where you can say to your husband, my husband, concerning this matter, don't worry. My wife, concerning this matter, don't worry. My children, concerning this matter, don't worry. My parents, concerning this matter, don't worry. I know what to do. Hallelujah. Glory to God. Learn to prepare your ways before the Lord your God. Rise on your feet, everybody. Hallelujah. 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 Kada da barada bashata kaba. We are going to pray two or three prayer points. Tunaenda kuomba vipengee viwili ama vitatu before we are anointed. Kabla hatujapakwa mafuta. Before we pray for our 10 prayer points of what you want to see happening and 10 that you don't want to see happen. Kabla hatujaombea vile vipengee vyetu 10 ambavyo tunataka tuone vikifanyika kwa maisha yetu. Glory be to God. I'd like you to know that God is a God that hears and answers prayers. You must have that understanding. That He is a God that hears and answers prayers. I want us to lift up our hands and begin to give Him thanks. Appreciate Him because of His mercy and His love. Thank Him for His goodness over your life. Open your mouth and pray that prayer. Give Him thanks. Give God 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 thanks. Appreciate Him. Appreciate Him. Appreciate Him. Appreciate Him. Bless the name of the Lord. Bless the name of the Lord. He is worthy of our praise. He is worthy of our praise. He is worthy of our praise. Is worthy of our praise. Thank you, Father. Blessed be your name, Lord. In Jesus' mighty name, we pray. I want us to pray from this scripture. Psalm 94, verse 1. Thank you, Lord. Psalm 94, verse 1. Thank you, Lord. Psalm 94, verse 1, please. Okay, let me read it from my Bible. Oh Lord God, to whom vengeance belong. Oh God, to whom vengeance belongeth, show thyself. Show thyself. Show thyself. Show thyself. Lord, concerning this matter in my life. Show thyself. Concerning this challenge in my life. Show thyself. Raise up your right hand and say, oh God, my Father. Say it like a warrior. Oh God, my Father. In the name of Jesus, as I pray now, concerning this matter, concerning this challenge, concerning this battle in my life, oh God, my Father, as I pray now, show yourself, show yourself. Open your mouth and pray the prayer. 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 Pray. Lord, show yourself.
yourself. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Pray, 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 pray. I am not hearing you at all. Open your mouth and pray concerning this matter in my life, concerning this challenge, concerning this power fighting against my life. Oh God, my Father, show yourself, show yourself, show yourself. Concerning my marriage, show yourself. Concerning my ministry, show yourself. Concerning my children, concerning my wife, concerning my marriage, concerning my destiny. Oh God, my Father, as I pray now, show yourself, O God. Lift up the Gibeah, lift the Borosoto, lift up the Minamarata, lift up the Gado, Yarato Marusalata, Yarata, Yarato, and the Gado, lift up the Gasoto, Yarato Marazada. And it came to pass in the 40th year, in the 11th month, on the first day of the month, that Moses spoke unto the children of Israel according unto all that the Lord had given him in commandment unto them. The journey of 11 days became the journey of 40 years. The siege of delay. The siege of delay. The journey of 11 days became the journey of 40 years. No, Lord. No, Lord. No, Lord. My blessing will not be postponed. My prayer.
breakthrough shall not be delayed. The siege of delay. The siege of delay. The strongholds of delay. Working against my prophecy. Working against my life. Let them be broken. Watch out. Let them be destroyed from my life. Open your mouth and pray that prayer. Open your mouth and pray that prayer. Open your mouth and pray that prayer. Yara da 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 da. Le predege bogoro bogoto sotoka. Yanda pregede mina marabagada. Yele pregede gada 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 gada. Yanda da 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 bragada baragada. Eya rata da barada da da bada bada. Eya rata da da bregede gada gada. Marabara bada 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 bada. Yeko poro soto gada gada. Yeko poro soto gada gada. Repregede gada gada gada. Rete pregede poro gada gada. Rata pregede gada gada gada. Aya rata da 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 da. Eya rata da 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 da. Rata da barata da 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 da. Rata da barata da da da. Rata barata da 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 da. Rata barata da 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 da. Rata barata da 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 da. Rata barata da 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 da. Rata da pregede bodo. Rata pregede bodo. Rata da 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 da. In Jesus' mighty name we pray. Listen to me. We are going to pray that prayer again. Some of you, you are praying prayers that the answers were supposed to come 5 years ago. But you are still praying the same prayer. Some of you, 10 years ago, it is not supposed to be a prayer point again. Because of the forces of delay. The angel said to Daniel, the very day you prayed, but the prince of Persia, which stood me for 21 days, sir, that 21 days, he was still praying for the same thing. His life would have moved further from there. Am I talking to somebody here? I want you to still pray against the forces of delay that is delaying your blessing, that is delaying the manifestation of your testimony. Lord, I prevail against.